Asante sana mheshimiwa. Rais, utanipatia ruhusa nizungumze na vijana wa hapa Kinango na vijana wa Kenya kwa jumla. Mwanzo kwa vijana wa Kenya, nataka niwaambie kwamba sisi kama viongozi wenu tunawapenda. Rais wetu anampenda. Hivi majuzi vijana wa Kenya mumezungumza kwa kauli moja na kumpatia rais vitu ambavyo avitekeleze ili maisha ya leo na ya baadaye yawe ya manufaa na mazuri kwa Wakenya wote. Na rais aliwasikiza. Na hakusikiza tu, alitilia maanani yale yote ambayo vijana walizungumza. Alichukua hatua ambayo sisi kama viongozi hatukufikiria kwamba anaweza kuchukua hatua hiyo. Lakini kwa sababu aliwajali, kuwaenzi na kuwapenda vijana, rais alichukua hatua ile, japo hatua ya uchungu. Sisi kama bunge la Senate, mheshimiwa rais, kwa majuma mawili tuliacha kazi zote za Senate kuzungumzia masuala ambayo vijana wetu walituletea. Rais, mimi kama speaker wa bunge la Senate, I'm very proud of the senators that we have currently. Waliweka tofauti zao za kisiasa. Waliweka tofauti zao za vyama mirengo ya kichama ya kisiasa. Na wakazungumzia masuala ya vijana wa Kenya. Yale mapendekezo mheshimiwa rais tuliyapitisha hii wiki hii, na bila shaka Jumatatu inayokuja utayapata katika meza yako. Hiyo yote tulifanya kwa sababu tunajali vijana wetu. Kitu ambacho nataka kutoa kama rai kwa vijana wetu, hata ndani ya Biblia inasema kwamba there is a season for everything. Kuna msimu wa kila kitu. Kuna msimu wa kupanda na kuna msimu wa kuvua. Msimu wa kusukuma sasa umeenda. Msimu lobaki ni kutekelezwa yale ambayo vijana wetu walifanya waende barabarani. Na yule ambaye atatekeleza mambo yale ni mheshimiwa rais. Na mambo yenu vijana haiwezi kutekelezwa pasipo amani. Rais haiwezi kutekeleza mambo yote mliomletea ikiwa hamtapatia nafasi ya kutekeleza mambo yale. He has had you. Na sasa ameanza kuyatekeleza. Kwa hivyo kwa vijana wetu, rai yangu kwa unyenyekevu, give the president time to implement the issues you put in his hands. Sindio? Manake hata wewe ukiwa una njaa sana, ukienda kwa mpishi umwambie una njaa, unampatia mpishi wakati atayarisha chakula, sindio? Lakini umwambie mpishi mimi na njaa, mpishi aende mbio achukue sufuria weke kwa jiko, uende ukapige teke sufuria. Handari waware hano? Handari waware hano? Give the present time to fix all the things that you've given him. Ni sawa? Ni karakara? Asante sana vijana wetu. So yale mambo mengine panga ama lungalunga, lakini kwa mapenzi ya Mungu nitarudi hapa tena. Jameni, mnanikaribisha nirudi tena? Mnataka nirudi lini? Eh? Ati kesho?